Jaribu. Kuna maandiko haya yameandikwa hivi katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 39. Anasema naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakaye mkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Nimefika mara sasa sehemu kubwa ya wanao nichekea na kuonyesha kunisaidia. Sehemu kubwa ukienda naye hatua 3-4 unaanza kuona ni kama anakusudi baya. Na kwa bahati mbaya au nzuri, kundi fulani linaloleta madhara kwenye jamii limefundishwa aina moja. Kwa alijuagi akija huyu ukimuuliza maswali 3-4 mkajadiliana 4-5 huwa anapiga kwenye kodi zile zile alizokuja nazo wa kwanza. Ujanja, ukarimu, wepesi wa kuongea mambo mengi ya matumaini. Yaani kuna tukodi ambato hawajajua tukodi ni aina moja, tuko kwenye mpaka. Mtu yote mwenye saikolojia nzuri rahisi sana kugundua kwamba hapana, wewe na wewe ni wale. Kwa hiyo inafika mahali mtu na yeye kwamba anaweza kaja kwa nia njema kukuokoa au kukusaidia. Sasa kwa sehemu kubwa hasa wenye hila huwa wataki kupimwa sana, wanataka uamini haraka. Mimi na nia njema kwako. Hapana, walikuja wenye nia njema kuliko wewe. Kwa sehemu tukiingia ndani sana unaona yeye ndiye aliyechora mchoro ule, ndiye aliyefanikisha lile likawa vile. Updates za mbinguni, miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Namna binti yangu alivyougua, huduma namna zilivyokuwa, na hatimaye kufariki kwake, kunaibua huwa kunafanya sauti fulani iwe inarudi kichwani mwangu, sauti ya kikao fulani tulichofanya na mamlaka fulani. Kilikuwa rasmi sana, kilijumuisha mimi pamoja na watu wangu kadhaa, na mamlaka hiyo ikiwa pamoja na watu kadhaa, ambapo mamlaka hiyo ilitoa wito, mwaliko huu wa kwamba Mbarikiwa, sisi tunataka kufanya kazi na wewe. Hiyo sauti, sisi tunataka kufanya kazi na wewe, imejirudia sana wakati mwingi wa torturing za hapa na pale kwenye miili ya watu wengi walio karibu na mimi nikiwemo mimi. Lakini kajirudia zaidi wakati namna Sifa alivyougua, huduma zilivyokwenda na hata kufariki kwake. Lakini ile sauti sijui ilikuwa inawakilisha nini. Mpaka leo hii sijui ile sauti ilikuwa inawakilisha nini, kwa sababu jibu nilotoa pale naamini mamlaka ile ilielewa kwamba nilimaanisha hivyo na niko hivyo. Jibu langu ni kwamba ukweli ulivyo, mimi niko tayari kufanya kazi na mamlaka yoyote na mtu yoyote na dhehebu lolote na imani yoyote. Kikubwa tu moja iwe kwa uwazi, iwe wazi. Yani watu wao wanajua ushirikiano wetu na watu wao wanajua tunalolifanya, kwa sababu mimi ni nuru ya ulimwengu. Kila nifanyalo linatakiwa liwe wazi ili watu wajifunze au waige, waone umaana wa tunalolifanya. 1, iwe wazi. 2, liwe la haki, lisiwe la dhuluma, lisiwe na namna ya uwaji, lisiwe na ubinafsi wa kwamba tupate sisi wengi wakose, wengi walie, kwa sababu sisi pengine tumeonekana pengine tumepigizwa, kwa hiyo kuna sababu na sisi tupatepo wakati wengine wanalia. Mimi hapana. Mimi nachoamini kwamba heshima yoyote ambayo Mungu atanipa kwa sababu ya maumivu yoyote, ije iwe ndiyo heshima ya watu wote. Yani ilenge, mjadala wake ulenge kwamba sasa Mbarikiwa umepigizwa vya kutosha, sasa ingia kwenye raha hii.
ingie kwenye ulaji huo ulaji ulenge watu wote, mgawanyo sawa. Lakini wito ule, mwaliko ule, kama nyuma yake ulikuwa na msukumo wa kwamba mbarikiwa, usipokubali kufanya kazi na sisi, utapitishwa kwenye tanuru la moto, utakalia kuti kavu, utakalia moto, utaishi kwa mateso makali mpaka uje ukubali. Basi niijulishe mamlaka hiyo kwamba hamjainuka tu, mulitabiriwa, na ya kwamba mutatesa jamii fulani ya watu. Kama mamlaka hiyo ilimaanisha hivyo, ilikuwa na mwaliko wa aina hiyo, wa kwamba usipokubali tufanye kazi na wewe, usipokubali uwe upande wetu, usipokubali utuimbie praise ya kwamba hivi tunavyofanya ni vizuri, utaumizwa, utalia, utahangaishwa mpaka siku ya mwisho ya maisha yako. Vinginevyo huyo Mungu wako aje akuokoe. Na sisi tunachojua, Mungu wako hawezi kuokoa. Sisi ndo miungu, hukujua tu. Mungu wako hawezi kuokoa. Ninaijulisha mamlaka hiyo ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego walisema Mungu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutaisujudia sanamu hiyo. Sitaungana na dhuluma na namna yoyote. Ikiwa kuna namna yoyote mamlaka hiyo ilitoa mwaliko, ilitoa ni mwaliko wa kwamba mimi niwe sehemu, kama mamlaka hiyo inahusika na utekaji, inahusika na uuaji, inahusika na dhuluma, inahusika na ubinafsi, wachache kula, wachache kupata, wengi kulia, na wanavyopata wachache inatafsiri hiyo ndio amani. Kama ni kulinda amani, ulindwe utaratibu huo namna hiyo. Yani wanapokula wachache, wanapocheka wachache, wengi wanalia, wote tuite hiyo ni amani. Hiyo ndo amani, tutailinda kwa gharama ya damu. Amani ya aina hiyo, mimi siko tayari kushiriki kwenye amani ya aina hiyo. Mimi ninachojua amani ni hali nzuri yako na hali ya mtu mwingine, kushiba wewe na mtu mwingine ashibe. Ninachojua, ukiona kuna mtu analia mahali, kwa mfano kuna ajali imefanyika au kuna msiba umetokea, watu wanalia, alafu wewe penye msiba pale unaanza kusema ila mimi nina amani. Jamani, tuilinde sana hii amani. Naamini jamii iliyoko pale ikiwa na uhuru itakupiga. Sasa kama mamlaka hiyo ilimaanisha, na mimi inanialika, kwa sababu pengine nimeshapigizwa sana na nimeonekana ni mtu wa haki, ni mwema, sina ugomvi na mtu, sina uadui na mtu, sipangi kisasi, sipangi kuua mtu, sipangi kujiua. Pamoja na yote yaliyoendelea juu ya maisha yangu, kama mwaliko ulikuwa tushiriki kupiga pambio ya wengi kulia, wachache kucheka, ndio amani. Na kama nitakataa, basi nitapitia dhiki kwenye ufahamu, kwenye mwili na kwenye maisha na kwa watu walio karibu. Nasema ilitabiriwa, mwaliko huo, mialiko ya aina hiyo ilitabiriwa, ya kwamba kutakuwa kukiwa na dhiki fulani, mnadhikishwa, mnaumizwa, alafu unatolewa mwaliko. Unaonaje mpaka sasa uwe upande wetu? Unaonaje na wewe uwe upande wetu? Tena kwa asili, yani watu wengine wasijue tumeongea wewe uwe upande wetu. Hapana, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kila tulifanyalo watu wote wajue, lakini pia liwe la haki. Niko tayari kufanya kazi na mamlaka yoyote. Yani kwa mfano mimi niko tayari kufanya kazi na rais huyu Rais Samia, niko tayari kufanya naye kazi. Mimi ninachojua, mtu anaweza, adui wa leo, mbaya wa leo, anaweza akawa mzuri kesho. Kwa hiyo kama Samia kuna namna yoyote ya ubaya
ama Spika Tulia, ama IGP Wambura, ama Waziri Mkuu Majaliwa, ama Naibu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huyu nani Doto Biteko, ama Makamu wa Rais Philip Mpango, ama msisiemu yoyote, mtu wa CCM yoyote na kadhalika. Mimi ninachojua Sauli alikuwa mbaya. Kama hawa wana namna yote ya ubaya, wamefika mara pengine wanataka wafanye kazi, wabadilishe mioyo, wawe watu wema. Panauma, inagoma kuingia akilini, lakini ndo neno la Mungu. Niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote mwema aliye popote, uko ndani ya CCM, uko ndani ya Chadema, ila tu litakalo tuunganisha liwe jema, alafu liwe wazi, lisiwe siri, kwa sababu Mungu hana siri. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, na lile lililofichwa tangu vizazi vyote na zamani zote sasa limefunuliwa kwa watu wote wampendao. Kwa hiyo Mungu hana siri. Siri sehemu kubwa, siri ni ya wachawi, siri ni ya malaya. Malaya ndo wanaopenda, ndo maana dhambi au shetani ni giza. Malaya ndo wanaopenda kuzini kwenye giza, mipango ya giza. Simu yake itakuwa imefichwa, navyo chati mla vijulikani. Wachawi, wezi, wauaji ndio walio na siri. Lakini ukisha kuwa na nia njema, moyo mweupe, wewe utataka kila mmoja ajue unalolifanya. Moja, iwe wazi. 2, liwe la haki. Lisiwe na mauaji, lisiwe na utekaji, lisiwe na ubinafsi wa wachache kupata, wengi kuumia. Niko tayari kufanya kazi na yeyote wa aina hiyo. Nikogo hivyo, sianzi leo kwa sababu ya mbinyo, kwa sababu ya maumivu nilio nayo. Sianzi leo. Yani niko hivyo wakati wote. Sina adui wa kudumu, sina rafiki wa kudumu. Kila atakayegeuka kwa moyo wa kweli, na kutaka wema, mimi nitampongeza. Na kila atakayefanya vibaya kwa makusudi au kwa kutokusudia, mimi nitampinga. Niko hivyo, nimelipa gharama ya kuwa hivyo. Niko tayari kulipa gharama ya kuwa hivyo, zaidi ya hii gharama niliyolipa. Sasa nikusomea andiko, nisomee maandiko mamlaka hii, na mtu yoyote utakaye jaribu baadaye, kuna maandiko haya yameandikwa hivi katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 39. Anasema naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakaye mkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Kuna mamlaka ilitabiriwa ya kwamba itaziteka ngome zenye nguvu, yani kwamba kuna majeshi, kuna bunge, kuna mahakama, kuna wizara, kuna yani majeshi kwa namna yote. Ngome zote zenye nguvu zitatekwa nyara. Kwa njia gani zitatekwa nyara? Kwa njia gani? Kwanza, yeyote atakaye mkubali, atakaye msifia kwa lolote, atamuongeza kwa utukufu na mapochopocho. Lakini pia ikatajwa ataigawa nchi kwa rushwa. Iliandikwa ataigawa nchi kwa rushwa, manake itategemewa pesa. Kila atakaye msifia kwa lolote anakula mema ya nchi. Ngome zote zenye nguvu, aidha wakubwa wake ama namna kadha wa kadha, zile ngome zitatekwa nyara kwa kila atakaye kubali mamlaka hiyo, kuongezwa kwa utukufu, kuongezwa kwa mapochopocho, na ataigawa nchi kwa rushwa. Yani nguvu ya pesa itakuwa kidogo tu. Huyu umeumizwa sana, ama unaongea vitu ambavyo vinaweza kufanya jamii kajua ukubwa wa ubaya unaoendelea. Sema, ndugu, chukua mzigo huu hapa, mzigo huu, tulia, tuache ubiri. Sema, hii ndo amani, hivi ndo kuwa na amani. Na ukilia, ukilalamika, ukifafanua, ukafunua Biblia inasemaje, unaondoa amani ya nchi. Kula mzigo. Kwa mfano mwaliko ule ulikuwa na mambo mengine, kwamba tutafanya kazi na wewe, tutakusajilia kanisa na tutakujengea.
Manake kuna mapochopocho na mengine utayapata. Sasa ninajua kwa mfano kuweka wazi mambo kama haya kutazidisha sana torturing juu ya maisha yangu, lakini nataka nionyeshe ya kwamba nimekataa mbele za watu. Yani nakataa ikiwa nyuma ni tushirikiane kama kuna namna yote ya uovu, au mimi nipigie pambio uovu huo kwamba ni amani. Kilio cha wengi, kicheko cha wachache ni amani. Wengi wanapolia ni matatizo madogo madogo. Mwenye uchungu katika nchi ni mmoja tu ambaye amezaa kwa uchungu, wengine wote hawajazaa kwa uchungu, hawajui kuzaa. Mtu ambaye ni hatari kufiwa ni mmoja tu. Huo wimbo, hiyo pambio siwezi kuimba. Unavyojiona wewe, usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine. Kama wanavyosikia uchungu wazazi wa watoto waliouawa kwa njia ya mabara, kwa njia ya sumu, kwa njia ya kutekwa, kuuawa, hivyo ndivyo litakiwa uone kwa mtoto wako ikifanyika itakuwaje. Lakini sio wote tuimbe wimbo kwamba mtoto wako wewe ni bora kuliko watoto wa wengine. Hiyo hapana, huo wimbo siwezi kuimba. Kama mwaliko ulitaka hivyo, favor, nafuu, usajili wa kanisa, mimi ngoja nipitepo duniani niweke rekodi ya aliyewahi kuteswa zaidi. Na ifike mara kusajili kanisa sio dhambi, ni kutambuliwa kwa mnachokifanya kanisani, kwamba sisi tunapinga mabaya, tunahamasisha mema. Tunaomba tutambuliwe, na yeyote atakayejiunga kwetu ajiunge kwa kusudi la kuhamasisha mazuri, kupinga mabaya. Mamlaka mtutambue. Mamlaka zikipenda kuwatambua, zikaamini hiyo ni kazi ya Mungu ambaye wanasema amewapa mamlaka ya kuwa na mamlaka hiyo, wakaamini kazi ya Mungu, wakataka kuwatambua, hakuna dhambi yoyote. Lakini wakaamini kwamba hapana, sisi tunataka, unakuwa mnafiki hivi. Yani ukiona mabaya, aidha nyamaza, sema ndo hekima, au sifia kwamba hayo mabaya ndo amani ilindwe, hayo mabaya yalindwe. Hapo tutatambua kwamba we ni mhubiri kabisa, we kweli huko ndo maana ya kutii mamlaka iliyo juu yako. Lakini kwa mamlaka iliyo juu yako kwenye Warumi 13 inavyoendelea, usiishie mbili, endelea. Mamlaka iliyo juu yako imewekwa na Mungu, ikiwa itawaadhibu wabaya na kuwasifia wema, itawaadhibu wabaya. Mstari wa 3, wa 4, wa 5 inazungumza hivi, haishi mbili pale. Utii mamlaka yote imetoka kwa Mungu? Hapana, inaweza kama imetoka kwa Mungu kapitia pa shetani. Sasa kuimba wimbo wa aina hiyo siwezi mimi, siwezi. Najua cha moto nimekiona, nakiona, nitakiona, lakini kuimba hiyo pambio siwezi. Sitaimba. Nasema hii jamii ilitabiriwa, hii mamlaka ilitabiriwa kuja kuwepo. Lakini nimewajulisha mara kadhaa, aina ya watu kama mimi pia walitabiriwa. Ukipata muda soma kwa wakati wako kuanzia mstari wa 31 uje ufike mpaka hapo mwisho, hiyo Danieli 11. Aina pia ya mimi pia walitabiriwa jamaa watakaopitishwa kwenye tanuru la moto, watafanyiwa torturing za kila aina. Lakini huyo mtu atakuwa mwaminifu hata kufa. Kuna andiko moja hapa kabla sijamaliza kwa topic au B ya namna sasa ninavyoogopa muujiza au miujiza ambayo mingine inaweza kuwa hata miujiza ya kimungu, lakini naiogopa. Katika Ufunuo sura 6 mstari wa 9 hadi wa 11 inasema, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao wao vile vile kama wao.
Kwa nataka ufahamu kuna hesabu Mungu anaingoja ya watakao uwawa. Na katika Ufunuo hiyo sura ya pili mstari wa 9, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi au wacha Mungu, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Na siku 10 za Mungu sio hizo unazofikiri wewe. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Manake kuna idadi ya watakao kufa, watakao kataa kusifia kila kitu, kusifia ubaya. Na hiyo idadi itakuwa inakamilisha wale ambao Mungu alitaka wakamilike kwa ajili ya ushuhuda wa hukumu yake ya milele. Kwa nataka ujue, wako watu walioambiwa shika sana ulicho nacho. Na wakati huo pia, baada ya kujua hii upande huu, ni weke vizuri pia na upande wa miujiza na ufahamu nilio nao. Kimsingi mimi nafahamu kwamba Mungu ulinda kupitia watu. Lakini kwa bahati mbaya mimi nilishindwa kutengeneza watu ambao wangenilinda, walioko kwenye mifumo ya ndani kabisa ya inayoweza ikajua uharibifu unapangwa wapi, unapangwa na nani. Nilishindwa kwa sababu mimi huwa naamini sumu haionjwi. Yani kufanya urafiki wa uongo kwa sababu mbele utanisaidia, mimi siaminigi. Naamini ukiwa karibu na mimi uwe na moyo Muisraeli kweli kweli, una hila. Nyeupe uite nyeupe, nyeusi uite nyeusi, baya uliite baya, zuri uliite zuri, kwa siri na mbele za watu. Sasa kwa sehemu kubwa ya wasemaji waliojitokeza kwenye hii nchi na hii dunia kuwa wakweli, wa wazi na kutembea katika njia yote ambayo ndivyo Mungu angetaka, wengi wao ni kama basi walikuwa na hekima, wamekuwa na urafiki na wakinafiki na watu ambao kwa sehemu kubwa ni kweli wamehusika kuwanasua na kuwaokoa katika baadhi ya maeneo na kuwapa information. Sasa mimi kwa bahati mbaya sana nilijitenga sana na urafiki wowote ulio na hila. Urafiki na mtu anayeshiriki mabaya mahali afu baadaye anakuja kwangu anasema ila mimi ni mtu mwema, mbarikiwa tuwe pamoja tumia. Hapana, mimi nataka kwa siri peupe uwe mtu mwema na uwe wazi. Msimamo wako uko upande gani? Unakuwa wazi always, watu wasiwe na shaka hata kidogo juu ya nini ukipendi, nini unakipenda. Mimi najua hiyo ndio hekima. Hilo ndio neno la Mungu, linaitwa kamdomo. Alikuwa nako Yesu, alikuwa nako Paulo, alikuwa nako Elia, alikuwa nako Yeremia, alikuwa nako Isaya, alikuwa nako Mika. Ni kweli cha moto walikiona, lakini ilikuwa ndio neno la Mungu. Kwa neno la Mungu, kwa maneno ulimwengu ulibadilishwa na kuwa mahali pabaya pa kuishi. Kwa maneno ulimwengu unatengenezwa. Kwa mtu mmoja dunia iliharibika, kwa mtu mmoja dunia inaweza kutengenezeka. Ni kwa neno moja tu. Shetani alimdanganya Hawa na Adamu tukaharibikiwa. Ni kwa neno moja. Yesu alikuja akasema watu walibadilika, hata kama sio wote, lakini ukawa msingi mwanzo kwamba dunia ingeweza kubadilika. Hivyo niseme mimi tayari sasa, hata wale wachache mwanzoni walipokuwa wanatoa information, kwa sababu wanasema tumependa nyimbo zako, tumependa passion yako, tumependa ni moyo ulionao, una hila, ni mtu wa haki, umenyoka. Mwanzoni ni kweli wapo ambao walipotoa information nikaona wanalalamika kwamba tukifanya mabaya tu ndio unatusema, ila tukifanya mazuri utuseme. Nilipowasema kwa mazuri walioyafanya wakasema unatufichua, basi tutashindwa hata kukusaidia wakati mwingine. Kwa ikawa sasa sina la kufanya, na wenyewe wakapotea na wakaambizana kwamba mbarikiwa uwe mbali naye, kwa sababu ukimsaidia atakuweka wazi kwamba umemsaidia. Lakini ukweli ni kwamba niliwaweka wazi kwa sababu kulikuwa na namna wanalalamika kwamba tukifanya mazuri huwa hautusemi. Lakini ukweli wapo ambao wamewahi kutoa msaada na information hawajawa wazi. Tusingekuwa hapa tulipo leo. Lakini kwa sehemu kubwa kwa hapa tulipo
ni kama hakuna anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Karibu kila mmoja anapigania familia yake. Sasa niseme imefika mara sasa sehemu kubwa ya wanaonichekea na kuonyesha kunisaidia, sehemu kubwa ukienda naye hatua 3-4 unaanza kuona ni kama ana kusudi baya. Na kwa bahati mbaya au nzuri, kundi fulani linaoleta madhara kwenye jamii limefundishwa aina moja. Kwa alijuagi akija huyu, ukimuuliza maswali 3-4 mkajadiliana 4-5, huwa anapiga kwenye kodi zile zile alizokuja nazo wa kwanza. Ujanja, ukarimu, wepesi wa kuongea mambo mengi ya matumaini. Yani kuna tukodi ambato hawajajua tukodi ni aina moja, tuko kwenye mpaka. Mtu yoyote mwenye saikolojia nzuri ni rahisi sana kugundua kwamba hapana, wewe na wewe ni wale. Kwa hiyo inafika mahala mtu naewa kwamba anaweza akaja kwa nia njema kukuokoa au kukusaidia, iwe ametumwa na Mungu na anauelewa, kwa sababu hautawekwa jirani, hautaaminiwa. Hata kama umekuja kwa nia njema, hautaaminiwa mpaka upimwe sana. Sasa kwa sehemu kubwa hasa wenye hila huwa wataki kupimwa sana, wanataka uamini haraka. Mimi na nia njema kwako. Hapana, walikuja wenye nia njema kuliko wewe. Kwa sehemu tukiingia ndani sana, unaone ndiye aliyechora mchoro ule, ndiye aliyefanikisha lile likawa vile. Sasa hapa juzi kati kuna kitu ambacho nimewaambia ya kwamba msiba wa Sifa umetokea, tumeenda kumhifadhi Karagwe. Kulingana na afya yangu tulikata tiketi ya ndege, na kulingana na hali ilivyo sasa, mimi bajeti yangu ya kusafiri imekuwa kubwa kidogo. Ni lazima ninapokuwepo wawepo watu zaidi ya 3. Watu hao wako ambao wako tayari saa hiyo, kama kuna jambo la kifo litanikuta, wafie pale, ama kwa sababu na wenyewe haoni maana ya kuishi kama mimi nitauawa kwa njia hizi ambazo wakati mwingine zinaonekana. Nimsikia kijana wa kuzumu sema wanaharakati wajinga ambao sasa wanauawa ovyo. Wakati fulani haikusema kwamba tukiwapoteza polisi msiwatafuta, kibwana nasikia tena lugha nyingine, wanaharakati wajinga wanauawa ovyo. Okay, sawa. Sasa akina sisi tayari ni kama ni watu ambao ni wanaharakati wapumbavu wa hovyo. Yani haya tuliendelea kuyakomalia, ni upumbavu, ni hovyo. Kwa wale naongoza nao sio lazima waje wanilinde, ni mawili. Either wapo ambao kwenye tukio la aina hiyo watakuwa tayari kufa pamoja nami, ama watakuwa tayari kulifafanua na kulielezea tukio hilo milele yote itakayokuwepo. Sababu sio haitwi Mungu kwa sababu tu amekulinda umepona. Ameitwa Mungu pia. Yesu aliuawa, kina Petro aliuawa, kina Paulo aliuawa. Amekuwa ni Mungu, ila swala ni kwamba mpaka wanauawa hawakujutia kuhamasisha jamii kuwa watu wema na kutaka watu waache mabaya. Sasa tunatoka Bukoba. Sasa wakati tunaenda, kulingana hali yetu, sasa tukakata tiketi cheapest ya gharama ya chini zaidi. Tukaenda kwa daraja kama tu hilo likata, lakini wakati wa kurudi tunafika Bukoba, sababu ndege ilikuwa inatoka Bukoba kuja Mwanza. Tutapumzika kwa masaa zaidi ya 6, ndipo baadaye itaendelea kuja Dar. Nafika Bukoba, tuna check in, tunaambiwa nyie mko kwenye business class. Business class sifahamu, wakati mwingine kuna kitu kinachoitwa economy class, kuna kitu kinachoitwa business class. Tofauti yake ya gharama huwa za kuaga kubwa sana na kuaga kubwa sana. Sasa sisi ambao tumebatizwa jina la tunapambana na mamlaka, ni wakaidi, tunachanganya dini na siasa, hatuna hekima, nani awezae
kutupa ofa na kutupendelea. Hilo likabaki swali. Kimsingi, mtu mmoja wewe upambane na jeshi la polisi, upambane na usalama wa taifa, upambane na jeshi la wananchi, upambane na jeshi la wahamiaji, upambane na jeshi la zimamoto, upambane na serikali kwa ujumla, mawaziri, ni kichekesho. Huna silaha, hutrain watu kutumia bunduki wala mapanga, lakini unaambiwa unapambana na sisi. Ni kujidhalilisha na kujaribu kutengeneza picha kubwa ili umdhuru mtu. Lakini sasa sisi ambao umeshatubrand hivyo, tumeshabrandiwa hivyo, tunaweza tukawa na maajabu gani ya kupata ofa ya aina hiyo? Nani ameitoa ofa hiyo? Kaangalia nini tuwe sisi 4 kasoro 1? Tukajiuliza, tukasema mna shida, tukapanda tukafika Mwanza. Tunapofika Mwanza, baadaye kijana ambaye ilikuwa tuchukue pale akawa yupo amesema msubiri kidogo. Binti yangu Modesta akasema, baba, hebu ongea chochote kwamba umetoka kuhifadhi mwili wa binti yako, sasa unarudi mikono mitupu. Kwa katika kutaka kuongea, tukaelekea eneo fulani pembeni kidogo. Napoenda pembeni kule, tukaona eneo fulani inaitwa Serengeti Lounge. Alipokuja yule kijana akaanza kusema, unaiona hii? Hapa ni pa wale watu wasiotaka kuchangamana na, yani tutumia zaidi ya VIP ama ni watu maalum kwa namna fulani hivi. Kwamba unapotoka unalipia 80, unaporudi unalipia 50. Yani unapita sehemu maalum, unachukuliwa na chombo maalum, gari maalum linakupeleka kwenye ndege na litakuchukua kwenye ndege. Kwa hiyo lazima ulipie hapa. Nasema sawa baba, asante. Sasa baadaye tunarudi, tuna check in, tunakuta kuna mtu kaja. Kwanza anatutoa pale kwenye dirisha ambalo wengine na check in, tupeleka pengine, njoo mcheki huku. Ningasema wanao cheki walio mbele hawa hapa wanaendelea tayari. Baada ya muda yule mtu akatoka pale kaenda kwa yule kaongea naye, kuta yule mtu anabadilika yule mfanyakazi wa uwanja wa ndege pale anabadilika, anasema hawa wako business class. Halafu wamepewa ofa ya kupitia Serengeti Lounge. Kasema kula ambako inatakiwa kulipia wakati tunaondoka 80 kwa sisi 4 ilikuwa 320,000 ndio tunaenda kupita. Sasa dikaja tukikataa hapa, kweli ndo kama kuna hii ofa ina madhara ndani yake na makusudi maovu, tukikataa kweli tuko salama hapa? Tuko mbinguni hapa? Si bado tuko kwenye nchi na dunia na ambayo inawezi kafanya chochote. Kuna watu tumesikia wanachukuliwa kwenye mabasi, kuna watu wanachukuliwa kanisani. Kenya pia unasikia mbunge amechukuliwa kanisani mbele za watu. Na wapi sasa tuko salama? Tukasema ngoja tuende kama kondoo aendaye kwenye machinjo. Basi tukasindikizwa kwa namna maalum kabisa, tukapelekwa kule. Fika kule, kweli cha kwanza sasa tulipoletewa mapochopocho fulani tulikataa. Tukasema hiyo ofa ni kubwa mno, kina sisi nani wa kutu hatuelewi. Lakini tulipoingia ndani ya ndege, baada ya kuona tuko sasa jamii kubwa ya watu na wote pengine wanawezeshwa mapochopocho, na si pale tuliingia kichwa. Kama ni kichwa kama mapochopocho yale yalikuwa na makusudi fulani ya ile ofa, basi hiyo tumeshabungua. Kwenye hilo nimemwomba Mungu sana msamaha, lakini nimesema Mungu wewe wajua. Ukweli ni kwamba Mungu ana uwezo wa kuturuhusu tukala vya kufisha na visitudhuru, lakini inategemea mazingira yenyewe. Usio uroho unakufanya unakula vya kufisha kama ni vya kufisha. Kwa hiyo tunakaa tulipatiwa mapochopocho. Lilibaki tu swali, nani anayetoa ofa hii? Kwa nini tuwe ni akina sisi? Kwa uzuri gani? Ana makusudi gani anayetoa ofa hii? Jambo tulikaja kwamba ikiwa aliyetoa ofa hiyo
nia yake ilikuwa ni pengine, Mbarikiwa, tumekuumiza, sasa ngoja tukufanyie mazuri, kwa sababu tunataka tutengeze mazingira ya kuwa na mazungumzo na wewe. Tutakutengeza mazingira mazuri ya kuwa na mazungumzo na wewe, ili tuone sasa kama unavyoitisha kwamba njoni tuzungumze. Nasema hapana, kuanza na ofa ni dharau. Kama ninavyosema, hakuna adui wa kudumu. Kama umeshajua tu kwamba pengine huyu mtu kuna mabaya fulani tumemfanyia, nyosha tu. Kutubu ni kuungama, ni kuweka wazi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo kufanya kwamba unakuja kwa vizawadi. Nimesikia mtu mmoja mahali fulani anasema, mi damu za watu ni nyingi sana mkononi mwangu, naona afadhali nijenge makanisa, sui misikiti, ili pengine Mungu anirehemu. Kwa hiyo hakuna rehema ya aina hiyo. Hakuna rehema ya kupita kwa njia ya dirisha. Yani ukitaka rehema, nyosha. Paulo anasema sisi tulioua watu wa Mungu, sisi tuliotesa watu wa Mungu, nyosha tu maelezo. Mungu mwenye rehema ndo anapoweza kukusaidia. Sasa kama kusudi lilikuwa jema hilo la mazungumzo, nyosha maelezo. Tusipite kwenye ofa za hapa na pale, tupite tu kwenye mazungumzo ya moja kwa moja. Lakini kama kusudi lilikuwa ni ofa, pengine tuingie kichwa, tuonekane tulivyo wepesi, tukayakubali mapochopocho mbele. Lengo limetimia, ama imeonyesha kama kuna siku tutakuwa targeted, tukipitiwa kwenye mazuri tutanasa kirahisi. Basi hiyo Mungu ajua. Nimalize kwa mtu ambaye unaweza ukasema, mimi niko huku kwa wabaya, lakini nawapiganie nyie kwa siri. Nikwambia hapa tulipofika, mambo yalipo, unatakiwa uchukue maamuzi kama ya Musa. Otherwise, ukombozi wote wa Mungu utakao kuja kutokea, utakapoanza kubadilisha lugha wakati dalili zinaonyesha kuna kitu kinaenda kufanyika, hautaaminika. Wewe na familia yako itaenda kujuta, kwa nini tuliwahi kuwa na ndugu alikuwa kwenye mamlaka fulani wakati jamii ilikuwa ikilia. Nataka niwaambie, nimewahi kuambia mara kadhaa watoto, familia, wazazi, kwamba ulikuwa ni wakati mshauri watoto wenu kuambia ni mawili: aidha kaa upande wa watu wema wanaolia wazi wazi, ama jiuzuru, ili na wewe uwe sehemu ya kupitia mateso wanayopitia watu wa Mungu. Nje na hapo, tunaamini familia mnabariki, mnakula vinono sawa na wale ambao watoto wao wanaenda mijini kudanga, wanawatumia, wanawajengea. Vile mtoto akirudi na ukimwi, watoto wengine wanasema, mama uguza tu, kwa sababu ndio vivyo kwa mnakufanya, unakula mikate, unakunywa soda, unakaa kwenye marumaru. Wazazi, watoto ambao ndugu zenu ni wanufaika wa vilio ambavyo baadhi tunalia. Hata kama mkifika nyumbani wanasema, kwa kweli kila mtu anasema, akina fulani wabaya sana. Yani yeye ni mzuri, akina fulani ndo wabaya sana. Yeye ni mzuri, yani wakina fulani ni wabaya. Silence means it is mine. Silence means permission. Silence means don't touch it. Kimya kinamaanisha hicho ni changu. Kimya kinamaanisha hapo nimeruhusu. Silence means it is comfortable. Hayo mambo yako sawa. Hao wanaolalamika na kulia ndo wanaovunja amani. Heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Na kuhakikishia, najua kuna viumbe fulani mnaitwa wanasiasa, wepesi sana wa kudandia treni kwa mbele. Na ukishaona ni ulaji sasa hivi uko kwa wabaya, unakuwa mbaya mara mbili yake. Ukiona ulaji uko kwa watu wema, unajifanya mwema mara mbili yake. Sio awamu hii, sio kwa hiki kitakachokuja hapa mbele.
Ushauri wangu ni kwamba chukua maamuzi aliyochukua Musa. Ebrania 11 mstari 24 anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ulikuwa ni wakati wako wa kuungana na wanaolia wazi wazi, na wewe bila shaka unaweza kaingia kwenye wale wanaweza kutekwa, wale wanaoweza kufunguliwa mashtaka wakafungwa, lakini kuliko kujifurahisha katika dhambi, dhulma kwa muda wa kitambo. Naamini shauri wangu na kila ambacho nimetaka watu wakijue, mmekijua. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka kumuhifadhi Sifa Bonaventure Bujune, na ni yule aliaye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.